Heshima ya mafanikio ni nidhamu ya muda. Na nidhamu ya muda ukiwa nayo vizuri inaweza kukusaidia kupiga hatua ipasavyo. Vijana hao wanazidi kuwa tofauti katika vijana wengi ambao wamekaa kwenye vijiwe na kujadili wakiwa na malalamiko tu ya kwamba hatuna mtaji. Wengine hata ukiwaambia nipe wazo lako nikupe mtaji, ndio unaanzisha kabisa kasheshe upya kwamba hata wazo lenyewe kumbe hana. Na wengi wao ukiwafuatilia ni mawazo ya kuchukua kwa watu wengine. Anasikia sehemu fulani anataka kufanya biashara ya kitu fulani, na yeye anataka kuchukua ile biashara aiingize kwenye utekelezaji. Na ndio mwisho wa siku utakuta watu wote wamepanga vibanda vinavyofanana, biashara moja, na mwisho wa siku wateja hawapatikani. Nini ninachotaka kusema? Tunayo chachu kubwa ambayo ndugu zetu hawa George pamoja na Zajefu wameanza kuitangaza na kuionyesha ndani ya taifa letu. Nawapongeza kwa hatua waliofikia, ni hatua kubwa sana. Kati ya vijana 500 kuwapata vijana wawili kutoka Tanzania katika bara zima la Afrika ni jambo moja kubwa la kujivunia. Lakini pia nawapongeza kwa kutumia lugha ya kigeni, kwa sababu lazima tukubali katika mashindano haya kuna Kiarabu, kuna Kifaransa, kuna Kireno na kuna Kiingereza, hakuna Kiswahili. Sasa kwa lugha nyepesi ni kwamba aina ya biashara yao na mashindano haya yanawatengeneza kuwa wafanyabiashara si tu wa Tanzania bali ni wafanyabiashara wa dunia. Wanaweza kuvuka mipaka yoyote ile ya nchi na wakafanya biashara yao kwa namna yoyote ile. Kwa moja ya changamoto tunayo, unaweza kuwa na wazo zuri, una biashara yako, lakini hauwezi kuiuza hata Kenya kwa sababu lazima lugha na yenyewe iwe sehemu ya biashara. Lakini jambo la tatu ambalo nataka kuwapongeza, katika umri wao wa miaka 15 mpaka 22 kuwa tayari wanazo biashara wanazofanya. Mmoja anahangaika na upande wa kuku, mwingine anahangaika na umeme wa jua. Sasa jambo hili si jambo dogo, kwa sababu watu wengine wanafikiri mpaka wakifika miaka 30 ndio wataanza kuhangaika hangaika na, lakini hawa wakati ya miaka 15 mpaka miaka 22 ndio wako kwenye biashara. Jambo moja kubwa na wanastahili pongezi kubwa zaidi. Na tunawapongeza kwa sababu hawa hata wakienda shule